kwa Shafiki Batambuze. Anadanganya na amedanganyika. Imepigwa cross nzuri. Wow! Peterson Cruz. Nilikwambia kwamba hawa sio wa Brazil wa mchongo. Anafungua kibubu. Anafungua kibubu cha magoli. Nyota Brazil. Peterson Cruz. Na mashabiki wa Singida Big Stars wanafurahia utamu wa ligi kuu ya NBC kwa goli safi. What a setup kutoka kwa Amis Jocelyn Tambwe. And what an acrobatic kutoka kwa nyota wa Brazil Peterson Cruz. What a strike. Ni bao zuri kwa Singida Big Stars. Bao zuri na wakati mzuri kwa Peterson Cruz. Ni furaha ambayo wanaipata wana Singida.